Je, ni aje. Soja boy hapa kimziki yani. Mpaka msee. Kuna vitu tu inafurahishi mtaa, kuna wase tu wanachocha sana kutusumbua. Kwa hivyo msee anaitwa Ringtone bro. Msee anacheza mazee. Mimi nimetoka mahali ingine ngori sana. Nimezoea bunduki. Msee achana demo wangu, kazi story ya ku DM jo achana nayo. Achana nayo Ringtone bro. Juu Kenya ndakufanyia bro, hautapenda walai. Heshimu line yangu, heshimu line yako. Hata kama una pesa, haina mambo, hata hiyo pesa ndio tunatafuta. Hiyo pesa ndio tunatafuta bro. So achana demo wangu, mso acha ku inbox wewe, kali ni yako mazee Ringtone. Ile mambo ndakufanyia sijui. Si rungu, hii ni bunduki raundi. Mimi ni soja boy kimziki na bunduki. Na nitakufanya mambo bro. We, kala ini yako sawa. Yeah.